Na kando na mbio hizo za miaka 68 ya kuzaliwa kwa Kabaka Ronald Mwenda Mutebi wa pili, tunaenda katika habari nyingine inayosema kwamba wanafunzi na wadau mbalimbali wamekusanyika katika chuo kikuu cha Makerere kuadhimisha miaka 101 ya Nyerere. Hafla hiyo iliongozwa na balozi wa Tanzania Uganda na ilifanyika katika chuo kikuu cha Makerere. Chuo kikuu cha Makerere kiliadhimisha miaka 101 aliyekuwa kiongozi wa zamani wa Tanzania Julius Nyerere. Kuadhimisha miaka 101 ya Mwalimu Nyerere, lakini tunakumbuka yale mengi ambayo aliyafanya katika kueneza lugha ya Kiswahili, lakini katika kutambulisha masuala ya ujamaa hususa kwa Tanzania. Na hicho ndicho kitu ambacho kinatusaidia sisi kama Watanzania hadi sasa kuwa pamoja. Naam. Nimejifunza kwamba Waafrika tunatakiwa tuwe na umoja ili tuendeleze Afrika yetu. Aliyehitimu katika chuo kikuu cha Makerere mwaka 1947 ambaye kwa sasa angekuwa na miaka 101. Maadhimisho hayo ambayo yaliongozwa na kituo cha uongozi cha Julius Nyerere na ubalozi wa Tanzania nchini Uganda yalisheheni mashairi na mijadala kuhusu mchango wa hayati Mwalimu Nyerere kwa bara la Afrika. Afrika za kwake nchi, wote walikutambua. Akili zako kifani, hakuna wakulikinga. Yari, alovivuka vikwazo, kasisitiza kwari. Kiswahili kiwe nyenzo, utambua Kiswahili. Balozi wa Tanzania nchini Uganda, Daktari Azizi Mlima Ponare, amepongeza marehemu kwa harakati zake na falsafa za uongozi barani Afrika. Sasa umuhimu wa siku ya leo ni kwamba tunaangalia falsafa ya Mwalimu. Tunaangalia urithi Mwalimu aliotuachia jamii yetu ya Kiafrika. Sisi kama wana Afrika na wana kama wana majumui kwa maana ya Pan-Africans. Kwamba Mwalimu falsafa yake ilikuwa ni sio tu ya kuangalia Tanzania inahitaji nini peke yake, lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba uhuru wa Tanzania bila uhuru wa nchi nyingine za Kiafrika, Tanzania sio uhuru. Kwa sababu unapokuwa, na alikuwa anatoa mifano hiyo kwamba ukiwa unakaa wewe nyumba yako alafu nyumba jirani inaungua, wewe hujaenda kusaidia kuzima moto, wewe hapo ulipo sio salama. Wanahabari mbalimbali mkiwemo wa UBC Bele Masangano, Mike Arereng na Emmanuel Dubega walitunukiwa kwa mchango wao katika kueneza lugha ya Kiswahili nchini. Na namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha, ameniweka hai, nimepata hii tuzo. Na vile vile naishukuru UBC TV kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania hapa nchini na kunikabidhi tuzo hii. Na sitomsahau mama yangu mzazi, my mother Abenacho Joycelyn Mulekwa Masangano. Asante, aliniunga mkono, alinisupport when I was going to Tanzania. I thought she was going to say, no, you're not going anywhere. Lakini namshukuru, she accepted, akaniunga mkono, akanionyesha support. Alinipa support yote ambayo nilikuwa nahitaji. Shukran sana. Unajua ni vyema ukiwa bado mzima wa afya, unatunikiwa zawadi. Sio kungojea unazikwa fiti sita kwenda chini. Hapo ndio watu wanakukumbuka, wanasema Mikey alitoa mchango mkubwa katika lugha, kuendeleza lugha ya Kiswahili. Lakini bado nipo mzima wa afya na nashukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru balozi wa Tanzania, nashukuru UBC Uganda Broadcasting Corporation, nashukuru pia TBC Tanzania Broadcasting Corporation kwa kuweza kunikumbuka. Siku ya leo imevunja daftari ya kihistoria. Nakupendelea. Wewe tunaomba. Kwa sababu unastahili chake sana. Naam, hakika ni vizuri sana kumwenzi mtu kabla ya kifo.